بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبه كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يقول الله سبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون صدق الله العلي العظيم Duguzangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika nukta ya malengo ya malezi ya Qur'ani ya kijamii. Na tulikuwa tuwaelezea kwamba malengo kama wanavyozungumza wataalamu wa nyanja za malengo huwa yako na ziwango na mustawayat. Tuanza lengo la juu alafu tuateremka kulingana na vile tutakavyokuweza kugawanya. Tukasema kuna wengine wamefanya zigawanyo ziwili, wengine wameweka malengo aina, yani wameweka sakafu tatu za malengo, wengine nne. Tukisoma Qur'ani twapata nini sisi? Tumenena kwamba tukisoma Qur'ani twaona kitu cha kwanza, kuna kitu chaitwa al-ghayatul nihaiya. Ni lengo la mwisho. Au wengine wanasema al-ghayatul quswa. Malengo mengine yoyote, ibada, sijui, kurba, shukuru, kama zitakavyokuelezwa, yote yataka kutupeka sisi kwenye lengo moja peke yake la mwisho. Naye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye twatoka kwake na yeye twarudi kwake. Na katika kulielezea lengo hili nimewaambia, mwanadamu akimbilia mahusiano na Allah, mahusiano yale yazungumzwa kwa lugha nyingi katika Qur'ani. Mara nyingine yamezungumzwa kwa lugha ya iman, man amana billah. Mara nyingine yazungumzwa kwa lugha ya ubudia, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا. Kwa hivyo tukanena ibadatu Allah, al-imanu billah, ibadatu Allah. Zote hizo ni ndia za tupeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine ikazungumziwa kwa neno al-qurba, qurbatan ila Allah, au zulfa, kama aya nilowasomea jana katika sura Tusad, aya 25, Mwenyezi Mungu atuambia faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Tukamsamehe yeye na hakika yeye kwetu sisi anamkuruba. Anamkuruba na Mwenyezi Mungu. Mara nyingine hii ya ukuruba, hadithi maarufu naitwa hadithul Quds, ambayo ameieleza hata al-Imam al-Bukhari, kwamba mwanadamu mja wa Mungu
hawati kunitekelezea faradhi zangu. Ani mambo ya faradhi, swala nini? Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea katika hadithul qudsi ile akanena, wala wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Baada ya kufanya mambo ya faradhi akaongeza sasa, akawa bado atakamkuruba wangu yo, yataqarrabu ilayya bin nawafil, kwa mambo ya sunna. Akaongeza sasa baada ya faradhi swala za sunna, akaongeza baada ya faradhi saumu za nini, za sunna. Wa hakadha katika kila ibada, akawa yuwapanda tu kila ukifanya zile ibada. Mwenyezi Mungu asema yataqarrabu ilayya, aje karibu yangu, paka afika wakati, paka afika wakati ninapopataka ni hapa, hatta uhibbahu, paka afika wakati Mwenyezi Mungu asema atakuwa katika wale ni wapendao. Ni katika wale ambao wapendwao na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hatta yanala mahabbati, kwa lugha nyingine, paka hufika daraja akapata mahaba yangu. Sasa ukipata mahaba ya Mungu ndugu yangu, ukaweza kuilelea nafsi hii kwa faradhi na kwa sunna, ukaikurubisha, ni safari ndefu hii, ndio inaitwa safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu hii. Ukifika hapa, angalia athari zake. Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu, sasa aingiapo ikawa mimi nimempenda, kuntu sam'ahu, hubadilika nikawa sikio lake. Si kwamba Mungu hubadilika akawa sikio, wale yadhu billah, takuja kuwaelezea maana yake. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, hubadilika mimi nikawa ni sikio lake analosikia nalo. Wa basarahu alladhi yubsiru bi, na ni mato yake anayoonea nayo. Wa yadahu allati yabtushu biha, na mkono wake ambao autumia kushikia na kunyoshea. Wa rijlahu allati yamshi biha, na gula yake ambalo analolitembelea. Wa insaalani, na popote atakapokuniomba, la utiyannahu, hakuna radi. Dua yake ni nini? Hairudishwi, tampa tu. Wala inistaadhani, na popote atakapokuilinda kwangu, la aadtuhu au la uidhannahu, nitamlinda. Angalia matunda ya atakarubu ila Allah. Nini maana Mungu kubadilika kuwa sikio lako? Nimewaambia si Mungu kwamba atabadilika awe sikio. Ni maana ukishakungia katika mahabbatullah, hutasikia isipokuwa alitakalo Mungu ulisikia. Hutaona isipokuwa atakalo Mungu ulione. Hutonyosha mkono isipokuwa atakapo Mungu ufanye nini? Unyoshe. Hutoinua hatua guu lako isipokuwa, yani utakuwa katika harakati zako na sakanati zako na nashati zako zote, watembea katika daira ya anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utafika wakati ukitakacho Mungu hukiitika. Takacho kwa Mungu atakupa. Pengine atakupita kwenye suala, hata akiomba kumdhulumu mtu mwingine, huyo hawezi tena kuomba dhulma, kwa sababu huyo ashakuwa Mungu ndio matoho yake. Sharti uiangalie, hii ni stage ya mwisho. Ndio wale wenye kunena wakanena, inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anawaja wafikia kiwango, wakitaka Mungu hutaka. Wakitaka wao na Mungu fanya nini? Hutaka. Lakini ni waja gani? Ni wale ambao wamefikia kiwango cha ukuruba na mahaba ya Mwenyezi Mungu, hawataki isipokuwa limrithishalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mjumbe kana, inna lillahi ibadan idha aradu arada. Hini ni katika onwani ya kurbu. Onwani nyingine Mwenyezi Mungu ameitumia ni alhayatu tayyiba, katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Mungu atuambia katika suratu Nahli aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan
طيبا ولا نجزيانهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يوتي أتكي كفانيا مambo مما manamume أو manamke tutampatia kitu kinaitwa alhayatu attahiba, maisha mazuri, tazkia. Azipita mbio mbio ntarudi hizi katika ndia za kuungana na Mwenyezi Mungu uliwaambia jana ni tazkia. Ndio utaona aya mathalan suratu Tauba aya 103, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim. Tukua katika mali yao sadaka. Kwa nini? Lengo nini? Iwatahirishe na iwasafishe. Kwa nini watahirishwe? Kwa sababu wataka kuwa karibu na nani? Na Mungu. Na ndio utaona sisi hata ile swala ambayo ni moja katika kuwa karibu na Mungu, tumeambiwa tusiande kuswali mando paka tutafute utahara. Wendo katawadhi, kama una janaba ukaoge janaba, kama nguo yako ina zile najisi uifanye nini? Uitwahirishe, ujizowezeshe kwanza kwenye tohara ya kimada. Ingawa lengo si tohara ya nguo, lengo si tohara ya mwili, lengo tutaka kufika kwenye tohara tun nafsi wa roho. Tohara ikiwa nafsi na ruhu, ndio unapopanda katika maratibul qurba ila Allah, ukaingia sasa katika ziwanda za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya kukutana na yeye. Al-falah, takuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadha wa kadha katika Qur'ani ametuambia lengo kubwa ni mufike kwenye falah, mufike kwenye fauz. Fano Suratul Baqara tuisoma kila siku hii. Mwenyezi Mungu baada ya kutuhisabia wale watu wenye takwa, tuambia yeye Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, sio walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Al-falah, na haya inshallah ndio nataka niangie. Kwa hivyo tufunge hapa, tuende kwenye nukta nyingine yo. Lengo la kwanza la yu ambao kwa mustalahi wa Kiarabu tutaliita ni al-ghayatun nihaiya, lengo la mwisho ambao malengo mengine yote lazima yatupeke hapo katika malezi, katika barnamiji zetu ni nini? Ufupisho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, sawa, sasa utatumia al-imanu billah, ibadatullah, na al-qurbu min Allah. Al-muhimu ni Allah. Aha. Sasa baada ya Allah, chini yake sasa yaendeleaje? Kwa wale walosoma logo tu elimu za idara, wanakuambia kuna kitu huitwa takhtit, kuplan. Siku hizi utakuta kila kitu kabla ya kufanya lazima kuwekwa nini? Plan. Na ile plani haiwekwi tu, kuna zipimo za kitaaluma zinatumiwa katika kuweka ile plan. Na kuna khatawat ilmia zinazofuatwa, hatua za kielimu, utaanda wapi, utakwenda wapi. Ndio ile wakasema utaweka ruya kabla huja plan, utaweka vision, ambao vision kwa lugha ya kufanana, sitaki kutumia misamiati ya huku kwenye Qur'an, kwa lugha ya kufanana ndio hii tunaoita sisi al-ghayatun nihaiya. Ingawa vision huwa ya nyaka mitano ama ya nyaka sita kwenye plan, hakuna zaidi au nyaka saba. Sisi huku yetu ya khalidina fiha, haibadiliki. Ni hiyo hiyo min adama ila yaumil qiyam. Lakini utaweka vision ambao visheni ile ndio ya kupawewe taswira ya mwisho unapotaka kufika kupitia plani ile. Ulipo
au utokapo ulipo na wataka kwenda wapi baada ya miaka mitano. Aha, ushaweka vision. Basema baadaye utaweka nini? Risala kiarabu wasema mission sasa. Vision ni Allah. Aha, risala yani mission ya kutufikisha, ndia ya kutufikisha kwenye ile vision ni ipi? Nimewaonesha. Waweza kunena al-imanu billah. Sio ibadatu Allah, al-qurbu min Allah. Zote hizi ni nini? Ni mission. Kisha baada ya hapo katika mbinu za planning wasema utakuja kuvunda sasa. Ile mission yako utaivunda kwenye kitu kinachoitwa al-ahdafu al-amma au al-qadaya al-istiratijia. Utaivunda kwenye malengo makubwa sasa. Toba nimewaambia kwa wale waliosoma hizi elimu ni rahisi kuyaelewa maneno. Kwa wengine kidogo yatawasumbua. Mathalan tutukue kituo hiki. Tuataka kukiekia plan kituo cha muasasa mathala ya miaka mitano. Tutaweka ruya, tuataka kukifikisha hichi kituo paka hapa. Kitafikaje paka hapa? Mission yake ni hii. Na ile mission itakuwa imekusanya. Tutai break sasa ile mission. Tuieke mathalan katika kazi tunazopanga kuzifanya hapa za kutufikisha pale. Kwa sababu hapa malengo ni nashuru ad-dini al-islami wa bina'u al-mujtama'i al-islami. Hiyo ruya. Tuataka kujenga jamii ya Kiislamu na kutangaza mafundisho ya Kiislamu. Kaif. Tabrek sasa. Kwanza taalimu dini l-islami, weka hadafu na amu yo, ya kwanza. Pili, taalimu l-ulumi l-asriya, weka hadafu na amu ya ngapi? Ya pili, ilimu za kisasa. Tatu, at-tablighu wal-maw'idha wal-irshad, weka hadafu ya ngapi? Ya tatu yo. Nne, al-i'lamu wa watasjili wa nini? Kwa sababu haya mambo lazima yawe yatakuwa yana support ya nini? Ya utangazaji na kusambazwa. Weka hadafu hiyo. Umepata ngapi hapo? Kila hadafu ni department ya. Tupo jama nini? Kila hadafu imeshakupa nini? Department. Kwa hivyo sasa wewe una madaris dinia ya ambayo yafanya kazi kutumikia hadafu ya kwanza, taalimu ad-dini al-islami. Pili, una madaris akademia yatumikia ya hadafu yako ya pili ni nini? Nashrul ulumil asriya. Tatu, una masala ya tabligh. Tabligh ya kusanya nini? Misikiti, maktaba, hizo zote zaingia katika muassasatu nini? At-tabligh. Nne, una zombo za habari. Una department ya habari. Tano, mathalan yaweza kuwa pia katika kazi za taasisi zenu ni takdimu khadamat ijtimaia min riayati al-aitami wal-fukara. Ukaweka hadaf insani yataka branchi. Hizi ndo nazoziita al-qadaya al-istirati jia au nazoziita al-ahdafu al-amma. Ushatoka kwenye vision, tuamtaka Mungu. Aha, to break sasa. Ahadafu ziko ngapi? Strategia. Nafikiri umeelewana sasa vizuri. Ukizibreki zile, ndio kila hadafu ya kupa nini? Ya kupa department. Kisha na kila hadafu ya zati ni yake, ahadafu zake. Na kila ahadafu zinauzaliwa ndani yake, inakupa baramiji amalia. Kazi za kufanya sasa. Manake sasa mfano umekuja, nataka hadafu ya kutangaza dini. Kwa hivyo tuweke madaris. Kwa nini tuweke madaris? Madaris pia nazo zataka kuvundwa. Sasa, haya mambo ni ijtihadi sasa. Kwa kadri ya ufahamu wa kila mwanachuoni kuifahamu Qur'an,
Huyu ninayetaka kumnukuu yeye asema, ninapoyasoma malengo yote ya Qur'ani mbali na lile kubwa tuliwata tushalimaliza, sio tunataka kuja haya ya stage ya pili, mimi nikiyasoma kuhusu mwanadamu sitaki kuzungumza kuhusu ulimwengu, sababu sisi tuzungumza kumlea mwanadamu, napata ahdafa ama ni nne peke yake. Yani za breaki kwenye department ngapi? Nne kwa lugha za kiidara. Na kila moya katika hii nne ya zandra ni tini yake mamia ya malengo. Tupo vizuri sana. Kivipi umezipataje nne? Kwa sababu hii si taasisi utaiweka utakavyo wewe. Hii imewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe wataka kutuambia Mwenyezi Mungu mambo yake ni manne. Asema nimeipata kwa kisma mantikia ambayo haikubali kuchanganywa cha tano. Kivipi? Asema mwanadamu ndio mihwar tutataka kumlea. Mahusiano ya mwanadamu yako aina ngapi? Mahusiano ya mwanadamu yako aina ngapi? Sikilizani kwa makini, mtayafahamu, si mambo magumu. Mara twamwangalia mwanadamu katika mambo yafanyawe, chochote ukifanyacho hapa duniani, chochote. Mfano sasa yao, umetoka nyumbani kwako ama kazini kwako, umetaharaka umekuja paka hapa msikitini, kilo kuweta nini? Hii haraka ina msukumo, tanambia ni dini, yani ni Allah. Kwa hivyo alokuweta hapa nani? Ni Allah. Umetoka wewe, umekwenda dukani, umekusanya senti, umenunua nguo, umenunua mafuta mazuri, nini? Lengo nini? Nafsi. Nafsi yapenda zuyina linasi. Sio, kila mtu apenda raha jamani, ama huko ambao hapendi hapa inue mkono. Mwenyezi Mungu asema zuyina linnas, kila mtu apenda mambo mazuri, urembo, jamal, vazi, nyumba mzuri, chakula kizuri. Kwa hivyo inaukusukuma kufanya mambo yale, wewe ukatoka asubuhi ukangangana ukaangata magunia nini? Wampenda sana mkeo. hata ule mke wampenda kwa sababu ya nafsi. Kuna kitu pale wakipata charudi charidhisha nini nafsi yako. Waila kama alikuwa mkungia kuangalianwa tu nyumbani, hakuna angelikwenda kuitia dharubuni sample ile. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa mwanadamu ukimsoma katika harakati zake na mahusiano yake, mara utampata ni mahusiano yake na nani? Na Allah, iweke ya kwanza hiyo. Mara utampata ni mahusiano yake na nafsi, iweke hiyo ya ngapi? Ya pili. Mara utampata ni mahusiano yake na mwanadamu, iweke hiyo ya ngapi? Ya tatu. Mara utampata ni mahusiano yake na nature. Sasa hizi ziumbe zingine, ng'ombe wataka kumla, sio ng'ombe, wataka maziwa yake, nyuki wataka nani? Asali yake, bahari wataka nini? Samaki wake, ardhi wataka madini yake, wataka petroli yake, wataka gesi yake, wataka makulima yake. Kwa hivyo pia kuna maslahi kati yako wewe na nature, tabia. Lile jabali wewe una maslahi nalo, walitumia, walivunda, walitoa bloki wewe kufanya nini? Waje kujenga nyumba. Ile bahari waitumia. Kwa hivyo mwanadamu azungukwa na mahusiano mangapi? Manne. Billahi alaikum, kuna la tano la toka hapo? Umebakisha kitu hiyo? Hakuna. Ndio akasema ni kisma mantikia hasria. Hakuna chawanyo cha tano. Ima ni mahusiano yake na Mungu, au ni mahusiano yake na nafsi yake binafsi yeye mwenyewe, au ni mahusiano yake na wanadamu wenzake, au ni mahusiano yake na ziumbe wengine wasokuwa nani? Wanadamu. Na katika mahusiano haya manne yote, mwanadamu hahitaji malezi ya kufundishwa jinsi ya kumeneji mahusiano haya, na huyu ndio mukhtasari wa maisha yake katika dunia. Mukhtasari wa maisha yako yote katika dunia ni zitu hizo zinne.
Ni vipi utameneji mahusiano yako na Mungu? Ni vipi utameneji mahusiano yako na nafsi yako? Ni vipi utameneji mahusiano yako na mwenzako aveni mano hakul walidi wal walad? Takuja hapo. Mwenzako aveni mkeo hukuku zauji wa madha wa zauja zitakuja hapo. Mwenzako aveni babako hukukul abin au ni mamako. Mwenzako aveni jirani yako kutakuja haki za jirani. Mwenzako aveni rafiki yako kutakuja haki za rafiki. Mwenzako aveni muislamu mwenzako kutakuja haki za nani? Za muislamu. Mwenzako aveni kafiri kutakuja haki za sokuwa muislamu katika kuishi naye. Paka mahusiano ya madola haya yote yaingia kwenye hii pati ya pili. Hakul insani maa ghairihi. Imetoa kitu yo. Hakul insani maa Allahi, ibada zote zaingia hapo. Kuswali mbena Mungu, kufunga mbena Mungu, kuhiji mbena Mungu. Na kuna zingine jamani ni pole zisiwatanganye, zagonga huku na huku. Waweza kupata moya yaingia katika ya kwanza na ngapi? Hata kwenye takhtit, kwenye plan, wakati wakitengeneza yale malengo na wakibreak, huja pia wakaona kwamba hapa kituoni tuna library. Library wenye tablighi waitaka kuitumia kwa sababu yatumikia malengo ya nini? Ya tablighi. Library wenye madrasa wenye hauza pia wafanya nini? Waitaka kwa sababu pia iko katika kutumikia malengo ya. Library wenye skuli pia watafanya nini? Wataitaka. Kwa hivyo katika dini pia kuna baadhi ya baramij za gonga pande mbili ama pande tatu zisiwatangaje. Zaka mathalan. Zaka ni ibada kwanza, ni mahusiano ya mwanadamu na Mola. Kwa sababu Mungu amenamrisha nitoe zaka ukatoa. Lakini zaka pia ina dauri katika mahusiano yako wewe na nani? Na wenzako. Sisi tumeelewana vizuri sana. Pamoja na kwamba ni ibada na haidhuru hiyo. Na hapa sitaki kuwatia dipu ndana sana kwenye fiqh. Ndio kuna mjadala leo baina ya ria na kutanganya malengo. Si kila ria mnayoiona nyinyi ni ria kidini. Mfano joto kweli. Jua huwaka kweli siku za joto, za joto. Na dhuhuri imefanya nini? Imeingia. Ukenda ukatawadha. Lengo la kutawadha ni nini? Ha? Kuswali. Lakini yale maji yakiingia kwenye uso wako hukuburudisha ama hayakuburudishi? Ha? Huburudisha ama hayaburudishi ile joto? Sasa ukana miskia raha wallahi mpungio na maji. Udhu wako umebatilika? Nakwambia hukutawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Haukuharibika udhu wako. Kwa nini? Mimi nimetawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwani ukitawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbeeni ya kizuka mangine, mimi huambia wanafunzi kila siku watokao masafari wakaya kusoma. Mwambia wewe lengo lilokuleta hapa ni nini? Lengo ni kusoma. Umeona kuna nafasi ya kibarua ya kushona kofia, itakuwa husomi? Naona mimi hapa mpeke yangu sina mzazi wa kumtegemea na nao masaa mawili matatu kwa siku naweza kuketi kafanya nini? Kashona kofia. Na nikishona kofia ile itanipa riziki yangu. Sasa itakuwa hakuya kusoma? Lakini alipotoka kule nyumbani alitoka akilini mwake nikushona kofia ama nikusoma? Sijui umeelewana vizuri sana. Wewe ulipotoka utokapo wenda uchoni kutawadha, ulikuwa wenda ukutawadha, wenda ukuburudisha? Lakini ulipotawadha yale maji yalikuwa baridi pale birikani yameketi, ukasikia raha ukanena. Kwa hivyo hakuna tatizo mara nyingine kama mtu waswali na ukiswali wasikia raha. Watu wakakwambia bwana umeswalisha uzuri ya wallahi sauti nzuri. Haiyama ni ria. Kidogo tusifanyeni haraka kuzipeka ibada kwenye nini? Kwenye ria. Sisi tumeelewana jamani vizuri. Ria ni kutoka ulipoanda Mungu hako kwenye hisabu yako. Wewe wenda ukuswali kwa sababu yeo kuna zaka uwavanywa nsikiti fulani.
Siku zote hatukuoni pale msikitini. Umeelewa? Kwa hiyo kumetoka tari kwamba msikiti fulani sasa jamaa waswalio hapo kuna tatizo. Tusipanue sana. Mumezielewa jamaa hizi angoli nne? Sasa hizi angoli nne ndio tutazitengenezea, tutaziita baada ya ile lengo la ghaya la mwisho ni Allah. Tukibreak tini twaja katika al-ahdaful amma ziamkue al-ahdaful istiratijia ni ngapi? Ni nne. Na waomba subra. Taishika moya baada ya moya katika haya malengo manne. Na kila moya itatuteremsha kwenye baramiji zake. Kwa hivyo tukishika kuisherehe moya usisahau ile nyingine, ukaiunganisha. Na usifanye haraka kuhukumu. Ndio wale niwaambia wale waniulizao masuala mando wa darasa wasubiri. Hizi tuzitakuja kuungana zo wenyewe zishikane. Kwa hivyo nimewaambia kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na Mungu. Kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na nafsi yake. Kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na wanadamu wenzake. Kuna na malengo yanaozingatia mahusiano ya mwanadamu na ziumbe wengine, nature kwa jumla isokuwa wanadamu. Tuanze ya kwanza. Wanaziita al-ahdafu tarbawiya fi ma yataallaku birtibati al-insani bi khaliqih. Malengo ya kimalezi yanaohusiana na mahusiano ya mtu na muumbaji wake. Sisi tunataka kuilea jamii. Sisi tutafuta mfumo wa kuilea jamii. Kitu cha kwanza na kariri sana jamani ni hapa. Kitu cha kwanza, ikiwa wataka jamii iliyolelewa kwa mfumo wa Qur'ani, ni lazima priority ya kwanza ya jamii ile ni kujengwa mahusiano yake na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kabla hujaipa teknolojia, kabla hujaipa elimu, kabla hujaipa maendeleo, kabla hujajenga majumba marefu, kabla hujaingia kwenye mabridge na nini na mabarabara na mai na umeme, haya yote yatakuja baadaye kwenye mahusiano ya nne yake na nature. Tupo vizuri sana. Kitu cha kwanza kijenge mahusiano yake na Allah. Kwa sababu maendeleo yote yatakao kupangwa kwenye hii jamii yategemea ubinadamu wa mwanadamu unayempangia maendeleo yale. Wa ila, ndugu zangu, ina maana gani utengeze mimi utie na mataa ya ghali barabarani kisha uhitajike kukodisha mawatchmeni wa kuzilinda taa zinazomuonesha ndia mwanadamu anayekuja kuzijepa? Sijui mmenielewa vizuri sana. Mumeona tofauti ya kuwa na teknoloji na elimu kukakosekana dini, yani kukakosekana ubinadamu. Pangwa mikakati kila aina. Katiba iloandikwa hii Ayat Balgai, sio itwa, ni katika katiba besti ulimwenguni kwa zipimo za binadamu. Imekuja na ugatuzi Kenya, kumeteremka mamilioni ya pesa katika nini, katika county, lakini Mkenya amejengwa kuyapokea maendeleo haya na kuyadhibiti na kuyathamini. Sijui umeelewa na vizuri sana. Sikumali watolea kile kiswa cha sini katika karne za nyuma cha China, kwa kipijano sana China. China ile ya zamani. Sasa wakaketi wale mabongo ya kistrategy, ndio likajengwa lile linaloitwa kuta la Sin al-Azim, kuta kubwa la China lile lozunguka China yote. Lengo nini lekuta? Ni kuilinda China isivamiwe. Maka ule ilojengwa kuta ilivamiwa mara tatu.
Ile miaka ilikuwa hakuna kuta, ilikuwa ikipigwa mara moja, tokea mara mbili. Hakuna mwaka ilivamiwa zaidi China kama baada ya kujengwa lile kuta. Bakaketi na hakukuvundo hata bloki moja. Wakapiga hisabu wale, ndio wakatoka na ule usemi kwamba China makosa ilofanya ilifikiria kujenga kuta kabla ya kumjenga mchina atakaye kulinda ile kuta. Alikipewa shilingi 100 tu, alikipewa kama zile muzionazo 50 zitoka barabarani kulindwa shababu. Maziona nini? Budget ya serikali huweta bilioni ngapi kuilinda hii barabara na shababu? Kisha wewe huimaliza ile bilioni yote kwa senti ngapi? Shilingi 50. Mabani sifahamike makosa kwamba sote ni shababu, lakini tujalie sasa na katika wale wapitao watoa shilingi 50, kuna na gari moja ilikuwa imekuja itukuzie na silaha. Kwa hivyo utaka senti ngapi? Shilingi 50. Sasa yale malori yote na magari yote na zifaru zote na gharama zote zile zote zimekuja kupotea pesa kwa sababu ya shilingi ngapi? 50. Kwa nini? Kwa sababu yule mlinzi anaotakikana ilinde hii nchi hajajengwa. Na hajengwi kwa kupekwa training. Hujengwa uzalendo wake anapowaona wakubwa wake pia mvazalendo na maraisi wake mvazalendo, lakini atakapokuona kuandia yuu ni wizi mpaka kushuka tini na yeye amebakiwa na nini? Atakuwa makuti. Ndio kilobakia. Hapa sasa ndio nataka tufahamu jamani vizuri. Jamii ya Kiislamu tusipijane mno kuwapa vijana elimu nyingi. Nifahamu ni vizuri, mimi ni katika watu hupiga mayowe sana maendeleo ya kielimu. Tusifanye ni bidii sana kuwa na sijui tuna nini ngapi. Ikiwa huyu mtu hatujamuunda kuwa ni mwana hii jamii na ana utungu na hii jamii, nani Muislamu katika hii jamii, tutashindwa. Pale muwasikiapo wazee wetu wakituhadithia hadithi mukafikiri ni kama alfu lela ulela, si alfu lela ulela. Kwamba watu walikitoka wakishindika mlango. Kwani wakati ule alikuwa hakuna zijana? Kwani wakati ule alikuwa hakuna barobaro? Kwani wakati ule kulikuwa hakuna wahuni? Niombe kila siku maneno haya. Kwa nini wahuni wale walikuwa hawangii kwenye ile milango hata isotiwa kufuli? Liko kishindikwa tu mlango. Pengine ukimpigia ukeji ranini, hey, mwana fulani, hey, niao ndao, utasikilia kwa usito wa moyo. Pengine umetoka Tundani, kama umetoka wapi? Wenda Matangani mwanangu. Nitilia na mito mlango wangu. Moshindrika. Wengine wakifunga ukuti kama alama na ungongo ukia kuonesha kwamba hako umefanya nini? Ametoka. Masikia mwaona mambo yale kama nini? Yeo billahi alaikum bata kushindika. Mlango ulonao hautoshi kama hujaengeza na wa grilli nde yake. Wamlinda nani? Poleni. Hawakuwetwa kutoka nde. Wafanya mambo yale majority ni nani? Ni sisi tukiambia na ukweli. Kuna mwingine. Hata mwingine akiingia hapati ushujaa kama hatuoni sisi tumshangilia. Sasa ina raha gani maisha hayo katika jamii? Hapa ndipo nataka tuje katika masala, tunaanza kumjenga mwanadamu. Kwa hivyo tuje katika lengo la kwanza, kumjenga mwanadamu mahusiano yake na Mungu. Tuibreki kwenye mambo mangapi? Nitakupa kama mambo wakati utakapokunikundukia mambo manne matano. Kwanza, mahusiano yetu na Mungu, ala kila mtu ajaribu kuhudhurisha katika akili yake. Tufikiri pamoja. Wewe wafikiria nini mahusiano yetu ya kwanza baina sisi na Mungu? Kitu cha kwanza ni nini? Ha? Maarifatullah. Kabla ya chochote. Kabla ya iman, kabla ya ibada, kabla ya shukr,
kabla ya takwa haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumshukuru, haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumwabudu, haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumwamini. Hata kuamini mwanzo ni lazima kuwe na nini? Na maarifa. At-tasdiqu far'u at-tasawwur. Ndio khutba ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, mando wa Nahjul Balagha, nena awwalu ad-dini ma'rifatuhu. Awwalu ad-dini ma'rifatuhu, kitu cha kwanza katika nini? Katika upande huu wa mahusiano yetu na Mungu, huu upande wa mahusiano yetu na Mungu huitwaje? Upande wa kidini. Ndio hiyo awwalu ad-dini ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu lah wa kamalu at-tasdiqu bi tauhidu wa kamalu tauhidi al-ikhlasu lah, na kumuyua kikamilifu ni kumuamini. Stage ya pili, na kumuamini kikamilifu ni kumpwekesha ukamfanya hana mshirika, na kumpwekesha kikamilifu ni kumfanyia amali zote kwa ajili yake bila ya kumtilia ria, na kumfanyia ikhlasi kikamilifu ni kumpokonya sifa asostahiki. Ameendelea sasa hotuba yake, lakini ninapopataka mimi ni hapa awwaluddini ma'rifatuhu. Kwanza jamii ya Kiislamu iwe na barnamiji ya kwanza, tukitaka kujenga mahusiano ya jamii yetu na Mungu wao, wamuyua Mungu. Ha? Kumuyua Mungu vipi? Kila mtu anakuambia namu, kumuyua ni Allah. La. Kumuyua Mungu kwa kina, kwamba Allah upo na huna shaka kwenye uwepo wake. Allah ni alim, wajua maana ya ilmu yake, ni qadir, na hii ndio ilmu inaoitwa ilmu al-kalam sasa, ama ilmu al-aqaid. Maona jamani, nimeambia kila lengo ya teremsha na thini barnamiji kabisa. Sasa hapa ndio upataka pawe na ilmu al-kalam na ilmu al-aqaid. Na pengine watu wengi katika nyinyi ufahamu tumeurudishwa madrasa. Mahala tulipokosea pamoja ni hapa. Mambo yalipobadilika. Na naomba leo kama kuna watu, na sitaki suala la kurudishiwa mpira, tusiteze bao la komwe. Umeelewa? Maana yake mara nyingi unapozungumza majukumu katika jamii, kwa swali sasa nyinyi mmepanga nini ustadi? Si nyinyi mmepanga nini? Tumepanga nini sote? Tumeelewana vizuri sana. Si jukumu la mtu mmoja. Zamani kabla hazijaingia hizi skuli, ilikuwa ni nadira, na mimi nazungumza kwenye mii yetu jamani, ni sizungumzi kila mahala, huku makwetu ni nadira kupata kijana hakupita madrasa. Hata angalau pangine amesomeshwa mpaka faslul khamis angalau, au mpaka faslu sadis. Nadira kabisa. Kwa hivyo ile misingi fulani ya kuilimishwa ya dini, mbali na zile madrasa zilikuwa na mapungufu yake, na lakini kulikuwa kazi ikifanywa nini? Ikifanyika. Kwa hivyo ilikuwa takriban, ukitukua generation ya nyaka 50 kurudi nyuma, utapata wote walipita kwenye daura ya kusomeshwa dini. Wamepata. Lakini baadaye tukaja ikawa Jumamosi na Jumapili. Na zamani ilikuwa ukiwa chumba cha kwanza mpaka cha tatu, kurudi saa 8. Kwa hivyo saa 8 ulikuwa ukirudi wapi? Chuoni na madrasa. Na magharibi kuna nini? Kuna juzu. Tumekwenda mpaka tumebakishiwa Jumapili peke yake. Hata Jumamosi sasa imekuwa pia kuna tuition. Magharibi imekuwa kuna tuition. Saa 8 pia kuna nini? Kuna tuition. Tumebakiwa na juma ngapi? Jumapili peke yake. Imekwenda wengine mpaka hiyo Jumapili. Kwa hivyo kizazi ambacho tuamiliana nacho sasa hivi, asilimia kubwa hakikupitia kwenye malezi ya nini? Ya madrasa. Asilimia kubwa. Suluhisho nini?
Mara nyingi sisi tapiga mayowe tu, skuli zetumaliza, madrasa hakui tena watu, hujatoa suluhisho wewe walia. Ukiendelea kulia haivi nini? Haivi suluhisho. Ukiitisha mikutano ya wazazi, wazazi mmenipokonya mpaka Jumamosi, imebakia Jumapili tu. Na sikifungwa skuli usafirishwa wote ndio ule ndio kupeka kwa shangazi yake. Uja nini? Suluhisho ni moja katika mambo mawili na yawezekana kuweko na la tatu na la nne ndio yafikiria mimi. Moja ni hizi systems zilizokuja za integration. Ingawa hazijafika kwenye kiwango cha integration inavyotakikana na hakuna kitu kiandacho kikakamilika, zataka support kwa jamii, zataka kuboreshwa, zataka mabongo ya kuketi kuyapanga yale mambo. Lakini leo mimi nazungumza kwa experience, imeonekana natija kubwa ambazo nimewahi kuzungumza katika katika prize giving kadhaa hapa. Sisi tumesomesha madrasa, walimu wenzangu wajua hapa. Juzi Sheikh Ali Umar Kombo hapa katika hafla akitupa takwimu kutoka 1990 ngapi? 4 mpaka 2021, shahada tulozitoa zote za thanawia zilikuwa ni ngapi? 400 na kitu. Shahada zote za vijana wamezomaliza thanawia ni 400 kwa miaka 20 na ngapi? 27 sijui. Kidogo sana, igawanye wewe 400 kwa miaka yote hiyo, ni maana kila mwaka wewe watoa shahada ngapi? Kuanzia 2012, sikilizani vizuri hizi takwimu, 2012 ndio sisi tumeanza kuwafanyisha vijana mtihani wao wa mwisho wa dini wa primary. Mpaka mwaka huu shahada zimezie kupita 500. Sisi tumeelewana vizuri sana, vijana waliotukua shahada ya mutawasito kwa mamia. Yani wametoka na elimu ya dini kwa kiwango cha nini? Cha marhala ya mutawasito. Na kutoka 2017 sekandi mpaka nini? Pia ukija utaziona ni double ya kazi ya miaka 27, kazi imezofanywa kwa miaka 10 ama 15. Mbali na quality, mbali ni kina nani? Kuna hesabu nyingi hapo. Na bila ya kukejeli, na bila ya kwamba ya kukataa wageni. Lakini leo mkija kwenye madrasa, si hapa Swafa, si Riyadha, si kwinginepo, utakuta 70%, 80%, mpaka 90% wa mali zao wakapata shahada, si vijana wa kutoka kwenye hii jamii. Ambao kwenye integration 100%. 100%, 100% ni vijana watoka kwenye jamii hiyo hiyo moja. Kuna mapungufu mingi, ni zitu zataka kufanywa kazi, zataka kuboreshwa, lakini imethibitisha. Na mimi nimetoa hesabu yangu, na hapa kuna nyingine, sitaki kutaja watu majina, pia onendani muka tukua hesabu zao. Kuna, leo kuna skuli hapa Lamu, karibu 3-4 zafuata nini? Mwongozo huu, Mombasa, Malindi, hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, na hii nawaambia sana watoto wasomao university, na nitawapa tajruba yake, nimeifanya Tanzania, hapa sina tajruba nayo. Hapa nilitaka kuifanya, sikupata respond kabisa. Kuna jamii, hakuna mtu hata mmoja alikuwa kuniitika. Min al-asaf. Nitakuwa kuambia nilifanya nini. Hawa watoto wanaosoma primary na secondary ambao hatuwapati kwenye madrasa, tutengeneze, wanaziita short course. Si lazima waje madrasa. Kutengenezwe nini? Short course. Ziankue za likizo. Mfano hawa wamefunga sasa hivi hapa, paka mwezi gani watarudi maskuli? Tarehe ufungwa Oktoba mpaka Januari, Oktoba mwisho. Zijana wakaketi nyezi miwili mitatu uzurura mwini. Shekhe, nyezi miwili peke yake mimi nakwambia. Nyezi miwili peke yake. Na ukanipa zijana ambao wako level ya secondary school na university.
Sharti mufahamu hayo ni mabongo aina gani? Si mabongo ya kuketi kusomeshwa ibara mbili kwa siku, fasulu hiki nchawanyo kwamba yeye atakuwa hayashika. Kwa hiyo ashaiva kiakili. Akatengenezewa program ya kisawa sawa kwa masaa matatu tu kwa siku. Aweza, sikwambii kuwa mwanachuoni, kukava kile ambacho amekikosa kujengwa nacho kama Muislamu katika jamii. Na nimeyafanya Tanzania mambo haya. Tanzania kuna rafiki yangu mmoja na marafiki zake aitwa Abdul Wahid, asili yake ni Mpemba. Wao wameanzisha grupu ya kudili na watoto wa university na wa high school. Ilikuwa kila skuli zikifungwa wakiandaa kozi kama hizi, mimi nimeshiriki mara kadhaa kama lecture katika zile kozi, lecture hususan upande wa aqaid, huu upande naozungumza. Na nataka kufika hapa na waambia nini? Na nimekwenda kuketi na zijana nilipowapa uhuru kuuliza. Sababu sasa pale nipa nikupe. Nilikuja kugundua wanatashwishi nyingi katika akili zao, hawajapata ujasiri watazitawanya wapi kuhusu Mungu. Jamii yetu haiwapi nafasi kuzinena, watarukiwa na watazimiza, itafika wakati mara utasikia mtu mertadi. Tupo vizuri sana kwa sababu ya mrundiko wa maswali amekosa kujibiwa. Na hiyo mimi niliipanga hapa. Awali mwako mashahidi zangu. Nipanga, katengeneza na walimu na syllabus kamili. Kaitangaza. Kazungumza na dona. Kapewa senti ya kuendesha hiyo program. Kaitangaza kwa miezi mitatu, baada ya miezi mitatu aliwaapply kijana mmoja. Tangaza kwenye mitandao, kwenye nini. Kwa hiyo ndio ile niwaambia jamanini, sisi tuko serious katika haya mambo. Ama twapenda tu mishono na minini. Na ala asaf, angalia, nilitarget zijana wa form 4 na nikazungumza na maprofesa kadhaa Mombasa na wapi. Wakaniahidi ure, wanambia ustadi tupe tikiti tu ili nitanganye ndani huku na wasomesha ile kukava, huku na waekea karia. Watu karibu watatu wanne waliniahidi, wakaniambia tutakuzengelea na wengine, wewe tupe tikiti yetu tu ya go and return ya ndege basi. Na nikazipata senti kisha nikazirudisha. Hakuna mtu akutaanda ile wayua na kwetu huwa ni mahodari kuzipiga zile pini. Sasa Valenki na fulani vale. Mimi sina lazima uye kwangu. Nataka kama hutaki kwangu, fanyeni kwa sampuli yenu nyingine. Mimi I have idea. Kama wataka pia nitakupa uitengeneze kisuni uyuze. Kama wewe una hofu sijui kutakuwa na ushia, sijui kutakuwa na nini. Sasa hapa ndipo mahala sisi huchelewa kubadilisha tactics. Tumeelewana vizuri sana. Tungengene twamtaka mzazi amtoe kijana skuli atuete madrasa. Hono ni wakati ulipita. Twataka kurudisha vile vile kijana alivyokuwa akiachuoni. Hono ni wakati ulifanya nini? Ulipita. Twapijana bure hapo. Twamaliza nguvu kwa miaka mingi. Change, tutengeneze ni strategies nyingine. Watengenezwe watoto akili zao. Lakini watoto wataka kuingizwa maarifatullahi kisawasawa na kwa lugha ya kisasa wafahamuo, na kukompea na theory za kisayansi wanazozipata katika masule. Kwa sababu kule watingiswa akili zao, waharibiwa mifumo ya ufahamu wao. Na hapa ndipo waje maustadhi, na wao wachoke, wasije tu ni vile vile tu na kitabu na kufasiri. Waje wajue, wazungumza na kijana huyu, ana tofauti ya kufikiri na kijana yule. Nitasimama hapa. Niliwaambia jamanini, haya ni mambo lazima sasa tuyateremshe kwenye jamii. Mataka mfumo wa malezi wa Qur'ani katika jamii. Kwa hivyo katika mahusiano yetu na Mungu, kwanza ni lazima tuijenge hii jamii katika maarifatullah. Kaif imewaonesha. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin.